Ni kwamba familia moja kutoka Malaba Teso kaskazini kaunti ya Busia inatoa wito kwa wasamaria wema kuwasaidia ili kufanikisha upasuaji wa moyo wa mwana wao wa umri wa miezi mitatu. Mtoto huyo Rael Amojong alifanyiwa uchunguzi na kupatikana na ugonjwa wa truncus arteriosus type 1, hali aliyozaliwa akiwa nayo. Madaktari wamependekeza afanyiwe upasuaji kabla hajatimiza miezi mitano ili kuepusha matatizo zaidi. Mtoto Rael Amojong ana umri wa miezi mitatu, ila machungu aliyopitia hayakadiriki, hayaeleweki. Nilijifungua huyu mtoto mwezi wa 7 tarehe 23 hospitali inaitwa Gocholia. Nilienda nyumbani, fika nyumbani nilijua mtoto yako mzima. Kini baada ya mwezi 2 nikaona hiyo kupumua bado inazidi. Alipozaliwa wazazi wake hawakuwa na habari yoyote kuhusu hali ya moyo wake. Kupumua watoto wanapumuanga hivi, anieleza hapana, inaweza kuwa ni limoni, mkimbize yeye wapi hospitali Gocholia. Tukamkimbiza, kufika Gocholia akatuambia tupeleke Busia. Kupeleka Busia, huyo daktari akatuambia mtoto wako sawa, kurudi mtoto bado wako vile vile. Tukarudi tena Gocholia. Kurudi Gocholia wa watoto pia akasema yawezi. Madaktari wamependekeza afanyiwe upasuaji wa moyo kabla hajatimiza miezi mitano, na tatizo hilo linaweza kushughulikiwa na madaktari wa humu nchini kwa gharama ya shilingi milioni 1.85. Mzizi hiyo sasa bila kumulika inamwaga damu sana. Inamwaga kwa mbavu huku hivi. Wakampima, wakampiga picha, wakapata iko mzizi itembezi damu kwa mwili yote. Tukamuuliza na kutibu tunaweza mtibu aje, labda Nairobi ama India. Sasa tukashtuka, tukashindwa tutafanya nini. Kusaidia familia hii, msaada unaweza kutumwa kwa paybill number 8043583. Jina la kaunti ni Rael, au unaweza kutuma kupitia M-Pesa kwa nambari ya simu 0714803360. Ruth Wamboi, Darubini.